السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانا مهنج واتوكوف تقابل من اوديو ونجني نمو بيانو كان نغسبة زماناني نغسبة زماناني نغار شكوريا ومنيزي مونا منيكني جتاهيدي منيزي مونا منيكني صوابو ما نغاني هرومو صوابو منيزي مونا مدوم تكوزاني شنو جهادي مواناو وكا جهادي شامبانغا يشوشي هيسا نمتومي abaha zinu mfanya wava asande ishinu jihadi huu manenge mtume sallallahu alayhi wa sallam ange parminu leo mkumba inuka jadu hilashi ajolungo wanru wanu hata ya wakaze kifu wazieze dhuluma wafanyi liya harumwe ima islam ya bo mtishe wade yao mtishe wambao mtishe walavao mti namdunge falikinu hata Mwenyezi Mungu jo mwasilishani kanga mzifanyao ha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala bishe kwa leo yedwali mungu na wandu wengi sha Mwenyezi Mungu harambia ukaya wandu waili walo harumwe haki woshinda wandu shiri walo harumwe ibatwala ya bumi wandu wengi mwa makundungu ambao ya buka nyinyi mtirenti bananga nyaruma ye haki Mwenyezi Mungu mtu mtukuzani. Madisha yewa wala ntuaminu kaya yosti mbuta hae na mbaba hae hamadu hili adungu hambo kandu wa steho wa wazaya benge manienu ambayo rumbi na mzadza hae no na mbaba hae kadejo subutia hime ya huu kaze manyo ya maisilamu ya tu warandanai hata zitumbe mpaka tibahi maisilamu ikawo wa mdange wa mbahara wa mtukuza, wa mwishimu, wa mkirimu, watu wazimaliza hao, nezemfuza hao, hasibabu waka ambangu watu hasibabu ya abuahu waja wa hundu ukaya, watu kuzitowa, hamanada mwikao, yifikira ya hae, timyezi Mungu shafikira yotu anza mali, ya eshe daleriks we rabadera, we tanganyaza mali hizo, we bala, we mwerea, edaye, fanyamna nruhula, fanyamna nruhula, tuwahula, rengemente hehanti Sonti pia kabati mri ya fema atu mgaruona pia heli madisha ewa ya viveo. Tarumaza loteli deluxe. Yezila hazi hungu na huu. Nade mali ya izilade zemali za hema isilamu. Wajadzi watu kufuwa mnika konfiansi. Ataja wambio kayana ngungungu wa balo henda heji wa mfanya konfiansi. Ni mratu wezemali za hengene furayo kama wajuko dungana na fundi wende. Na bala ila komplo. Ya kaandaru ya rengeze mali ya johwe shiro ya rumaza lipsi za Dubai shange na mwisu mtuwa minu kama lisha iwa wola ulangu shalo Mwenyezi Mungu ulangu uro Mwenyezi Mungu ningu shalo yokiyama niwe shalo yale kaburi malisha iwa ahimi ngu dezonore mtume wa hatu sallallahu alayhi wa sallama ya msalise arangosi la mungu utonkudi haufanya biashara no ya enshi dan leliks cha Mwenyezi Mungu ya wa haki gujono kange na mvunge na makiri raha na Mwenyezi Mungu ya mwenza makiri Mwenyezi Mungu wa yeche subhanahu wa taala enjuru mguju mparisa Mwenyezi Mungu na jale ya rutadi ya rejaidi mwani ya stahafiru ya rejezu wa dadzaha tuzimaliza hao hasalama na amani ya mkumbainu joransi wa jingosi uambao kanyi wa kaidi ya manu kwa tujua wamba mmadisha ya hukabadi wa mkaidi ranto wiji baba nungo dhulumu wa dadze maisilamu wafanya kompiansi shawahi mingwa mremawa makotsi numbanga numjusa wa mruaya bahaya zidi ze dhulma wanti pia wa uharuma kangazima wa Mwenyezi Mungu kaoma dhalimu iyo ndi mna misali mna udo wangu na kampanyani kampanyaze emisali hali na mtotia andu wajo kabanunga mwandu tena walo mabavuni wako zao wajape wajibione nizo mfanyao wako zao nizo madisha ewa ya arendao ya maisilamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngari mwanzao ni hamye zimgu shatudo wanzo madisha ewa njiunga oo haruma zetana za dunia rileje iwa jawa salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala barakatuhu ama adinamna maona usupaleo ngarijunga oo mama alfani mama alfani kao haina wakati ya aja kumura aktualite ubi hamiguguma wala wandu ikawo pula yuko waja watie zeringa wasinyalo wandu wasinyalize video
Woka wenji kabisa hauka warambu wakaya mamalfani. Arwawa ila simboli. Arwawa yala makalma ikawo Sheikh Hamadi. Yoru milio wa Komoro. Yudo saidia zirewe. Yudo saidia wade. Yudo saidia wa Komoro wa hisi wakaya. La juzo ikawo Sheikh Hamadi. Swali hii haka ufanya. Haukala lakeka enge yeye mrikao. Haka usaidia. Eka ilati juzo ya kaufanya. Ajoka voreha mama Alfani. Na Alfani hamone saila tabir. Au kama andami mutoka na rongo nzima. Aisha la mnyezi mwafanya. Mama Alfani Hamadi namna mazidunga. Eshukura hajara kaufungulie tumu hae. Rifanya video za timu ndaharu. Fanya andani. Wala wanu waisinyale. Waireme wanyungua. Karjalemewa. Ramba hekanyi wakaidi. Sha sisi wakaidi ananyi. Rireme ya vili tena. Waireme, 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 waisinyale. Ramba hekanyi wakaidi si wakaidi ananyi. Rireme ya raro. Osu kwa leo. Rireje itena bala bahano. Trua parto. Karjoya na mbezeba malfali ya rabi. Efa sirili yo yunu hindi. Sha wakomor. Kanzari mrejezeni handani. Do shukuri ya. Manamshu hatu ikau. Hatsaua. Yafanye temanya jiahe. A audio ya destine Komoro actualite ya ritsa haukaya wa Komoro waishie uka juma emba na inu ngabo wando hodingoni wasaidia mbwa na bonge kartina shukra za uto shukuria ekati doka mwambie marhaba na ila amana waritsa haribeha wa Komoro waishia zila temonya jizanyu bonge karnaula tsa wakati haukaya isa wakati uri holo do kayari nike mwanyasi la salasa ili yanjie harumazi la karti ikao hazonesa hosonima estaf ikao mwishi yesku ya jaba na haonesa ka side madhama na raka haruma elejera latua. Shandi zo wizo wakati yo uyo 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 kajaria horenda wakaribu nae zilambi. Onge wako moor kamjo helewa uka eba nukweli wei fundi, wei mna fundi, wei mna mjanji, ewe mjanji, ewe mna mbosi, ewe mbosi, ewe mna gambe, hauli lugambe. Yabu wako mori rimratizani, heze komanteri za hanyu, oliho siwa hanjume, siwa na wanru, siwa na wanru, na wana mafundi, na wana, na wana, na wana, wanru, washi wana. Uwange rimratizani, ewe mna gambe mtiti, yeli lugambe, ewe mna mbosi, hawe ewe mbosi, hawe mna mjanji, hawe mjanji. Hata mpakanda habo, ngamjo nike mwanama la salasa eze mikro. Ya endele. Araba mjia mwana nyasi kamlasi, wangarezi watukufu wae Komoro actualite ya mali heliza hambwa, jame 203. Jame 203, mali heli mjua o inu wakati wa rajwa mama Alfani, ya wambwa ngabo, ngabo, ngabo mwana anzo ya ya siswa bonsi. Donku wala wanroma dishai wa wala wamenyaze video. Aukangwa joka nani mama Alfani. Wei atakamhu. Ya ukaneka haja. Ya wo wakati yompira wu turnewa. Ande favori ya mama dishai wa. Yuku ya wo hafanya zeno kwa pia. Ya wo nchu hamba leo. Raparsa mama Alfani. Na ministri de l'interior. Ya wo mwono kafo zeno kwa. Lazima tojo uoneze imajiza wanruanu. Washangae, au kwa joka ngabo sekre zijiza bidizi rohe, ziti rohe. Kartu watu wa sekre rahabu mbadisha ewa. Raha kama ti sekre za vuu. Rihwambia ukana urejezeze mali za huwa zaze. Bas, halafunga ni mwambia honi. Yamadeli mwana nyasi kamlasi ya kari mwa introduksyo wala. Uwandukao, ngamfikirio, au kana nga rujoka do wenji wa hanyo. E mapesa hanyo mnyanika na kibu. Mapesa hanyo mnyanika smaila. Mapesa hanyo mnyanika turamu. Mapesa hanyo mnyanika mwana Halima, mwana Halima Abdala, mnika Shata Sandi, uwenji wa hanyo mkwa wanika anispesi. Wanruwa wakubali, nganjinaze song, nganjinaze vokali. Chabanu madi chaewa, nizora mwambia ni emru strategi. Panema ana ya kausaruha, odola ya ukanale umiri ya mnuva palashe, ya ukanangapo walonaze provizo, no kwa tukalikulewa, na miriamu ete determine, rimwambia ni wede mruwa mwando, ya haja ya jirenu wabanu ya bandami mbo turamu mire na hibiwa eba lema pesa nguchi doku ya bo determination helili yo de namna uwa rekompanseo enia kubali minga mwambio ni sekreban enia kubali uhadalo ni nakibu uhadalo nonro wa saya izo wakoja wamba hindi wala ngari mjereo
ola sava ola ngari mjereo ngari saruhaur libe wanu watawele fijo cha wanu wasari shiniri wakalme doku nyinyi nga mdojo ukalme hamdoke abu mwelindia chekaka mja amini ya ukanani emavuna rimwane sao nianu yanu ya jau nga jau hambwana yanu katulo binguni ya jivuriza wanu wanu waka uyamadisha yuanga sinamwaha na mezi ya waza doku walibwa walibwa hambwana walibwa paskwa jidete wakama determine walibwa paskwa waja wa denonse banu ujaleo wanu wa denonse nyo na faida mbili nyo na faida ya uzia wanu wa jina watungule zitwa faida mbili nga wanu waonao ya ukana wanutima fantomu faida raru waonao ila determinasyo ya hanyo ya ukanani kamnau ulashe mapesa hanyo ya mbubadu wa samihi cheni ya tu samihi mapesa hae na mjeri tanganyihane rendele usoni paskwari mwambia ni kana karnato shina rikevanu rijevanu enu siku ramba mmadisha yuka anuvo frape wakati heji jogisa ya mbube singaru jo lindea 2024 rijo kanga mwaha dalwa tena chia 2023 ya mbangaru jo bukle ribalie tap superiori na do kanari rihuntanyihane rijuwe enzia ya ubiranda hii mmadisha yuha rejizezi maliza wangu engari vira wenzia judisiari engari vira wenzia diplomatiki engari bala wezi kabaya ramboti izo pia wako moridu wa joo uzitowa no ili mbadisha wa rejizezi maliza wanu au kanari mfanyane kalkuli wanu ya heze kartu zi kartu mbili zinu na mwonesanize numero nga siharmo 136,000 euro izo kartu za tuka ufanyiwa wanu hunu faranti zi kartu izo mbadisha wa mba ukana nguda wa elapitali yoke japaro hea tavaha Joko linda hizi ilo ane sirkali. Ema pesa nga ondahu. Yabu ya tuwa kwa. Kabati mrujoshida mwambie ni omahale mapesa ya njia. Yabu ntufumbweze milioni. Neze milioni za nisonjia rangu madiswa iha. Ya para wanru watu we sadaka. Kartufumbweze milie doro. Za hehe jina umra. Ebu anawe ima pesa nungu ya tondahu. Doku karna ujua. Rejari uzisa masu. Ala amanda yao. Mwishi yao ze reposi madisha iha ya rejibuo. Ya ukana nyi wana wanru. Nyi wana makalboshi. Nyi wana mafundi ngarelewa nao cha wanroa hesa hiyo kajaporosha mzima heya ya denose ya ukana fundi nguposheo otopua fundi mwananya ya mnade mnafundi fundi nguposheo otoreda mwanada mwana we mna mnura mwana mshera mwana mentumwa zani ani zonda zila uskuila yedi hatambe ukana simba ato mfano ya po wakumori kwa tima laba haba simba ikado jibumbwa ya boye ye ngujiredo simba kangulo wandu ya ukanangu wala ge le roi de la jungle ye ni mparisa ya mpoche itwa ya ukanayi hamba ye simba ile le roi de la jungle andi nge harmwe rezo yae nge harmwa fore he ni mzadzi ya mparso nziani ya mnyenye zemali ya rohenza he halafu wadzadze ekawa jangwa reklameo nguwa rendongwa enga mjofa sirambwa mbwayo rawa voilà na mjoka rumdo rawa bombwa ba mimi simba hino wakati na mparisa ni picho mnyanyani ila de fasiri ya kaumnika ni hapa enyi wanruwa madisha yuwa nika mjiu hea mamlaani zite makalima madziro yao shanyini si ya borjarda iluwa dadza hatuambe wa mdeza kizao siwa pulevusheo siwa jewiri siti jije na je ani mbuka tuwele wata ni hakio mahala ilio ya po mananyasi kablasi karatina wakati wa ulata ama deli ramambiani kasina nongozi njisha niriamu wemu anamisho hatu mama alfani wemu zata hatu ya wenu wakati rujoka uwataharisa rita mbazemba hale garjo wa parisa chale honga rito kwe utia mna tujust na mna shingo ili mrambuwe wanu wanruhindri lewe madisha ywa ya warendao nai zata hatu miriamu naamu eba anu epozisyo wakaniyo ukamruhindri hakika mungu dawe na madisha ywa hata leo ya hurenda uze bizenu katarongomba watu wa sibuwa erdarasa naamu ika wami rika watu wararu rihirana telefoni rongomba risibuwa erdarasa truwa kwa msarki na erdarasa rai julana rai ingiliana nerubwe erdarasa naamu bavo sambe wanyangu na narihire au kula mtu mumuona oparenoho na muambie mbartarbwe erdarasa truahunu wakavususi wale kata jarongwa mba watu wasifanya hii karti de mambru wami trege inisiativu timuhiri wae
Waye fundi avant de carfanya réunion rabuzi. Non. Carfanya réunion d'agone hangu. Non. Am rejoué position ritoka nayo heli ritobwa er darasa na watu wajao rejoué nombre de personnes ritoka au moni. Non. Fanya réunion c'est bon. Avocat ya jarongo ma watu wasifanya ikarte wa mitrenge initiative timhiri waye fundi. Non. Mwa member wa citoyen za harifanya ikarte. Non. Vos vivages au Paris, va voir tu profites à Gena 3. Non. Rigère Fanyezi Karti. Non. Wayan disa, utahamba viva à Jehambani. Mwambia de hangu, manu wamide na andisa strongo. Avoya na ambia basi nimbe ya adresi, na nimiro ya telefoni, nso mbayo viva, au hire tamuhadisi. Komsa, nso uvai dati, supa toja o. Mje mje mfanyezi Karti za mambro. Mwambia, okay. Aja, tumambia idati, tumambia fundi, wasiri deside teli weekendi na rijili komisari ripari rifanya zikarti bela someni watu wengi wa ufanya hazi arungwa mba kavususi. Apre, ija vale i weekendi ile watu arungwa mba no, rija ikarti rifanya mplen someni. Namu. Mana nismaizi siku yo miongu wa kandre azini, udemande autorizasyon hamiongu mba vane ritari jirifanya karti ya erdarasa da gonvani. Mtu arongolo vivant toja vani te d'accord ou te pas d'accord. Anambia vu que wawe de wa hima na tongo ini wabwai er darasa 3 ya pas de problème ira wanyao waje mje mfanye zikarti. Naam. Simwambia d'accord. Kati anambia mba ile d'accord vale timhirif madisha hewa. Simwambia mba vanu datikada to c'est bon to fine. Pale ya mkontakte viva mwambie mba ikai lazimu wendre 3 teldati wendo wafanyi skarti o. Wafoti hiri pia wanyangu, tiwambie apre rikana grupu WhatsApp rikana messenger. No. Tilanse apele armwa i grupu amba kula mtu watawa wafanyi karti na vingezi. Mala odepari armwa i direktiza ya korungwa mba mtu na vinge ve euro. Kurle 2 euro memo nete mempa okuran. No. Keifale 2 euro. Zale, tuambia mba teldati na mshir jirifanya zikarti. Wanyangu warungua, wawake warungua mba ewa, kawakia, wavu wajamba ewa, skaraji wamba vale, kaila zimu watu wafanya zikarti. Viva aja hangu na gun hangu, tuwa wavu, rijari ifanya zikarti. Rifanya zikarti ta, wayako ta haende zahe, mwambia nono viva usila wavu, ni wangu watoja amulahazini, aja upare wavu wamwe, ajue mbani da kada gun hahe. C'est du respect. Mais ici, Kemba, Vavo, ou ce jour-là, Wabilam, mais on va voir, car si j'en bats, ni de cas d'agonahe, ça se fait pas. Anambia, ok, d'accord, kav souci. Valé, y'a comme ils ont atum. Donc, tu prépares, wana zitu, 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 amba, mola, wa, apare, a vinke, a ket valet, a kati, miongwa, ja, si j'a t'im présente, tu m'embé, vivant, nous, de miongwa, de flani, valé, wa, hadis, hadis. Si hale vwa mtu aliotu wa oho wajilianao, ajamrenge, amvingi, andrezae. Yode historia erdarasa yeli ya komanse, amba wami denilio mbelu oho. Na kana hira wanyangu, fukana watu wa hili, rika vavu mba remembio ribue erdarasa 3. Voilà. Donc, wakati lewandro, nyindo andukao, makama representa wa erdarasa armumji wa 3. Oui, tout à fait ça. Voilà. Abobo wakumo uringa njima zaidi, inga mwona. Wa mtito site watu wangina. Katu, haa, ni mnuna tujaji vungwe. Wa mtito wa shani. Shani, manamishu watu ngwelezo, kana hidi, ani, hata viva, wala kufanyaze karti, hamakweye uhahe. Timbaba Halidi. Timbaba Halidi. Timbaba Halidi. Viva. Kabala Mbaba Halidi, arema. Arema Jido. Jido. Haa. Ani, inga mwele wao. Viva. Yaka u... Mwenye logo, mwenye makete, voilà. Mwenye chapa pula mdu wa esperi ya jarenge. Voilà, e kuzen. Kuzen wae, ulala maure, spesiali ya tojafa yeze karti ya renge yeze fedhenza. Ewa. Oo, shayunga rjodo ujapre. D'accord. Donku, nga mwona wa wanru wano, wansi wanru waka hule, amadi mwana mshu watu rasmi, niba. Mwamba ukanaka jiburilu, amadi shaywa. Hajalimoji, miu mlazaho hangu. Miu uro hada mine mdu mangu, rende uro ajila ringuli ye nyumba. Mwanasuma na mshu watu asmini wala akenda Dubai. Izo harambia. Ya ukaramadisha ya weka jali moji. Na mine mrumangu si udemenaje ni mratize nyumba. Na partaje direct si vuple mteze kwa ni msikulize. Afre. Wakati mwa endao na abu wangu wala wandi saazi la hali za hafu. Aina mdulu ya abu na so partaje mba wika kikadu mzima. Hili rishine li sekurize ila video. Namu. Afre katrafanya zikarti. Ija rungomba watu na watu esadaka wasiru honorika.
wametika swafi na huba surungo hevani wasira harma idini ya Islamu dekara ko para mtu arpuse komsa abana ritoweso adaka na rifanya shtukada na rifanya shtunzuzuri mwezi ya mofa wami na mnyangu tsode ra kuremambio ambari collectors marke marke zile zije zivol wami na kuvola zimarke na kuvola zimarke zile mwami nizivele a madishaiwa marke zile nika ende ma marke wasili mba ile 9 euro kai wasili mili wami zimbile stesao zimbile stesao wami na kumwambia mme wangu Cheri sili tufle markeza tukaza wasili mili ero. Toshinda unusaidia neru wasili mili. Akwana mbiya kabususi. Enda ringe karti wendu waringe marke uu. Utuye mambo bezo swadaka. Dokuna kwendo ringe marke. Ile titi ya ujuvale. Tirenge nafre. Harumwa posho yangu. Nini markezi lene nimbe. Veleshe ze. Madisha yo. Ewa. Neka markezi isha mba mili ero. Neka markezi isha mili ero. Competition. Nako mwambe. Ewa competition. Ah, waka competition. Ya ze mambro. Oui. Wala. Neka rishima riki amba tishi hune ito wa senta. Nako rungwa mba hey. Ike lazimuru wasili witsa. Neka rikia hule mili. Narishia mili 200. Doku nakotia hii 200 ero. Da. Da. Azifredi. Waka ufikiri maisha da goni. No, no. Si. Waka ufikiri. Shani. Waka ufikiri. Wami nakofanya viyangu na miwangu na wanawangu normali. Shani. Naka wana na mlaka jitolea. Wala. Welewa. Nakofanya mba heli mba. Wami nistambie na wanawangu. Nistambie na miwangu. Nistambie haruma maisha yangu ya tulejuru. Mena kujitolea. Tangu tsawaya renge eparnyo. Wala. Uliokana ya kensi ya weke eparnyo. Changu komplete. Mikomplete. Nado wakati madisha ya wakama. Mashobo. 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 Mabri ya tro. Mashobo. Mashobo. Mildesa ero. Mashobo. Ayo wakati eno ruka. Wala. Neka vale mbabarike ja 700. Wamila korungu hafiti ya 200. Vavorike 700. Nakoti ya dwa. Atawasalia wakonjua ambavali wamine na kumkomplete. Haa, tule mweni mari ajitolea, masha Allah, masha Allah. Na vale, hipokrizi za madzi. Hipokrizi tu, ni mwakon vingi azo, be. Alhamdulillahi, Rabbil Alamin. Sepa gravu mbelo, nirtondona zikweli. Maraba menji mwanyasi Miriam. Okaya, siyo na utia ilangilangi, semboli ya Bwenizena. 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 Kawa mungu watu wao. Shai hotili orio. Kwa tari shuwe mana. Kwa informasyo zinji amba wa maore. Kwa ndu watu hati ishe. Wa marishai kwa. Uka hata virma. Za direct wuzi fanya. Masiwa kusiar na watu wakono fanya ze virma automatik. Wame itaparzo mfanya virma automatik. Kina kuenda na ria. Na monegramu. Neka ende tao wakati tako shidra wendra ria. Na kumwambia mimi wangu s'il te plaît ndanifanye iria iria ushaonimbe kodi nimveshe hiyo madisha hewa wa ya alhamdulillah rabbil alamin ka kontambisha mana tongoza dini akohima kwenda akondo ifanya huko akonambia mba korudunga mane rendre nifanye nuve tout de suite urenge foto umveleshe donc ra kodunga mana wasi waswahili Rende, rende rifanya iria, pre rimveleshe zi haikoji. Donc, kwa mwayeni, mwezi mkawo shida mbeha milo eroe na mwezi? Apepre. Apepre. Ani yu mambru ya 9 persona. Wasikarisi wengi. Wasikarisi wengi. Karaka wengi. Na mwone mbu wakomo. Karaka wengi, wera kojidebate vavu mbari pare 1200. Ya mwene usiku, waka smigia ka uruhatura erwa madisha ewa. Ya mtuwa mba Marseille, mtuwa mba Paris, mtuwa mba Lyon. Mtu hamba miji mihu. Ikawena mwezize malizinu sika ura madisha ywa esakada. Chatelma hanji ya kibri ya heze malizinu kazaka umtosha. Hende hata haruari ya zehejine ze umra. Izo, izo uanruahe watota hazamwa. Watota hawaelewe kana nguti usilamu. Wanurenga sadakatiza wanumru zifanya luxi. Uzifanya pleziri. Hutambaza. Ya woleo, ikanga rogoza umadisha ywa rumabea na leshetwani. Ya rutadi, manangari joka ihoredao, duha mungu. Yungu ono, manajamu, yamba ukanama uduchwa kia makana upuwa pambili. Raheja uzisi wa umahala ya hune maliahe. Numahala ya yarumia. Yabuncho hamba ula ya nikiwa. Ya ula ya nikiwa kujoka uzisi wa hini. Wakujoka ulembezo niko mio. Yeze mali wa nikiwa ufanya ze swadakati. Kwe ufanya. Wode ya tumaze mfuzahe.
mujoka uziswa ebanu ya hunruje ehu ya rumi anda hu wede ya razenvu ya buntu ambaya ni kiwamba ya fanyeze nongo ya zifanya nai hau ya renga fanya nongo chochilizo ambaya ya fanyi mbu wakomori ya waka mbadisha hiwa ngari mwanzao kari mrudisha kari mzihia kari natio mremale koti banyi mwanzao nyidwa wanafiki nyide mwanzao mbadisha hiwa ya ngamie nyide mwanzao mbadisha hiwa mauduchwa kia mamadeli mwanamisho hatu miriamuba na ondo ngado mtimbize shaya singarita waori mtimbize shaya hunu ya ziyeze tuwabia zinu ya rendihe mwanadamu ya rendihe mdumu aminifu na uduchwa kiyama rijeri fereshi ya neda sila ee ya ribeshe marahaba vosirata ya ukanako mora kutualite na mumbesho ni marahaba ba agrasia hanyu ni mwanizia zembi na kaufanya tami leo ziniso ventwe da mroni marahaba menchi mwanama la salasa haukawa wakomori mridumbao eshatonga imahadisi anu miriamu ya kauta leo ya onesu wakomori ya onese baina ya hena mnaika oo haka ajitole ya harumali uchama la erdara saika onga munao kwa manama la salasa hatia eze bajibili eza ahe ne mrumai wakomori nga mrambu wao kaya wanu wangu warando mikiswa inu hansi wangu wakahule sa wangu wangu wakakarebu na madi isha ewa hauka wanu ndu wangu haize erdara sa na avu na mrambu wakomori mlova anu shangiri yao mtuko ufu titipataha fataha kwenu fataha ya ukambendi ya dhulu mumzataha iba ne fataha ya ukambendi ya dhulu mumanzi wa wahae iba ne fataha mbendi ya dhulu mumbu ikau hamtukuza enu fataha ndai iba kweli rambe fataha unambe kasira ya buna mangalie wanu tiwa nubahi cha wanu ndukau wakana dhamana wanu ndukau wakau tanganya mapesa wanu ndukau wakau tawuwa kamuishia kompetisyo ya kaya watahe mapesa waenjeze nwe hili hindi watishindwa ya bonga mwanao wakomoro ukaima pesa ibana Miriam zila mambro za kautowa kazi chaka utosha chai wa wamadi chao nukae namna ijo mtosha lukaende ya wahibi yeze madi ibana ukweli wakumoro isisi ya rendao chai wa wamadi na hii au chai wa wamadi achirende na hii uliho kacha amini sisi komora aktualite karambao wei mnyezi mungu hauka mnyezi mungu amba yedo uwezo mru mnyezi mungu do dhili mru haukaya Mnyezi Mungu hena wakati yao nakae mrumahae wendu na utanzia ndi yo humrejeza ekangu mrejezo yo utuwa mrumia wandu na mwesheleo manama la salasa na we mtiti kabisa chasisido wandura enshi almarhum rehemloa mungozi aliswali mungozi aliswali yo wakati wahae wakazi nwamba komite amani ya bavu ikao wawana nrugu watiti wandu wakauhiba mazambani mnaembe mnanu wao wandu ikau wakau vazi wa mafankowa wazingu suwa no mji shu wandu wao heli raenshi hata haba saa wajaka urenda nezitendwa yuzo kujua amba leo ikau mru ikau nariwa zao mfungu wa karti yabo tano iso 68 mili yende mbari wafanya yabo 136 mili mfungu wa sadaka kangiyo tano iso 155 mili lero wandu ikau watemanyi iba banu inuti namna ikamu nyezi mgu waka hanza oliho kawa hidi notablo wae Facebook ya remu agungu la Facebook mana mala salasa yeo kutuona kwa wakati uchaka wanua basa wakomoru waele waka inda lagungu la almarhemu aliswali hii wakaudorea wala wanru ikawa wakaurenda nai homichini hili ya warejeze armaila toa shasha yu hama adia mfikirika ele gungu la Facebook rahaka litumtosha mana mala salasa ye fikra hini ujoka uonesa wakomoru warbunga ubanu ikao wenji mwaonesao duwacha ajia basa mwaonesao ukabanyi moto zingara giri banu moto zingara kamtuona zila njema kauzifanya eba nuwala kakikango hisi ukaya chayu hamadi banu zilu njema kaufanya bauba laka uwehan sahaya mlima juu mtujua kango niko malfani olihoka wei mzadze yanshi niso nambao banu wakatuali swali hii na zilu ikao chayu hamadi hazifanya basa adhulumu wanro juma zila sahaya amba zema sikarche zema mama alpani ngo kubali ukazi nusema ngo kubali ukabala ila tahaya ya kawa hamlima juu ili ya juu utrase kwa wakomori wa tata hatu ya wareme ya wasampani wa salamu alaikum alaikum salamu asumu mwangu wa mbesikutina mbeka zinuti zema waka zema zele jibabi wakomori wa shie zinuti zahona mbeka sonu mwahe shayo hamadi zafanya uzoti zema walabala kajaka fanya zema paske mbufanya zema zijo wa suili
okaya vanu ha ishinga zijamba ka haba hansa hambi majuu balanga bo hansa hambi majuu ya zema karo hansa hambi majuu yambi okatsasi hason tipi ya risedia mimi ndafanya karti na mitsi kanesha rakiwa kanjafanya karti chatsika vahanu shoba na kawreje ndu wakati ya jambari kause mafoto ya atu Facebook uri telefoto la hai alafu rajason tipi ya raya tuyaye ena mdu hai shanze hati ya radonga alafu apre vaja waka mdu ya soma jarambi waka enga mjuao liko samlo nilo sambaka ntuju warutono kola mfundi harambi waka na mfinja watarifanya enga mjuao shata hao ntuju wa hamba nyua ndu mlona ndu wa ume yewa ndu mmanyu wa motorizeni emu wa tahari husa no yefiti okali umje mje Facebook mrengele fotolahe mkaze mdini kabati mbando katindaye yezi tendo afanya umadu tuwa kiyama enga nganyima za wamana mje mwatemu wanyo hosa ni mwamungu wa utambaa mneleze mduola haneleza chartuzi njika wa international kenti vanuni zambe zinchonga za tambaka arumide mwanadamu nito wao tishanji direct paske amba kaya mgazi amba kaya ya tuju wakanakosa vangu tishanji shake jasonza kenja mdunga wakati rahajara ajarambilwa iza hoka rifanyeze kartu wandu waka mjulo mdani mbani hatu jarambilwa gamindamina mwanama tu alhamdulillah mnyezi muna rijeliri kena mwa hata hali hali rijoka hufari kemengoni mwa joka ndambivoni basi rijaramba kadejanga sina wandu zefamiza hatu nga unabizo ya hatu riwasejiye wanuhu tuwa sadaka tinde karitu wari nikamfundi manari ndo tuunda rihundru ze ndongo zahe katu towa jarasa shangu tojua haunula hamba harenga njabala njabala rikanti wala ritu amba na mchezo jemu na mchezo jemu na mchezo jemu na mchezo jemu na mchezo jau hata nabala katu fasiri nabala rdodunga rifasiri hata hajenda ta amba hukaba ni darasa ndongo zinjiti mpaka ntodo tafsiri Qur'ani cha haina ndongo jowira ntodo nyesa ya huyo darasa kikubali cha ewe zufanya alafu tunorotambaka no kartuto rijatarjarindo angalia risheza ho wandu wandu sio rijeza dingoni wala watu azemali wende kwa agenda wala wafanya jau yindata ngozi ngizi ndisho kosa mtipi ya rasira nyimlo ya mndo wanangalia ho na mzijuu wao isazo ndrabo ifanya happy yangu aona zinsema za tambaka nchu jan la TV ndo ero yafanya karta nchu joka yenda faida hono na ahira alafu zina kanza ningezo pande wa hiyo kazi nzema lokazema bizumria fanya wanda faida chazema wanzoli mie wandu mabaya wakao kwa naka wanda faida hu na hivyo okahe sahali mie wandu mabaya wanjia vanu kwa lapizo wandu edara kia hahe ngwaride yao buraju harda izimaliza hatu edara kia hahe ya hizo tizema hizo timwana ya mwamba kaya mfunde ngusomeso ya some Qur'ani Ramba kahena mri asume Qur'ani ya hafidha bonge na imani ikalazimu ya wanenero ho ya wanesesha imani sha he Qur'ani ya zii ya zendonga zifanya wazi tabia zini wananga zire sawa ilo na mjusubuti nambio ka izo tizema hata iyo tizema ikawo za mwanada misilamu ita uraju haraju hunda grabamba kumori sima isilamu asampursa bahaba harjarundusi wa kumori harumo silamu asidipursa ok 90% Nyezi mnatori hifaze yanti yatu tihe maji. Na wahenu akatengu toka nti amba hoka. Kumoringa jana bandongo zoto sawizo. Yehe yengo to amba bandongo zoto sawizo. Ye mana uchorongo wamba kamtudola pizo wandu wani. Na mbenti nilibeze maliza wandu. Awenu nsikini yo mimi. Chayu hawa mali na mtangeze mali riramburuto wandu wano. Chayu tudo njaba nwamba hoka ya. Juzi ona kaheli ya karawua. Ya amba hoka he chele. Eka mwamba, eka mjuha mwaheya, bango notao kumori, wandu majina maili wa kwa japashia. Yae mwema mtu ambizi mtu damezi hangu, ya engo uto jibuzila, bana haba kawe kuduangalia. Kuduangalia. Ye uto jibuzila, ukaya wala wendo anza wendo hejomu hanu watu tunuaze viza. Kazi landeze viza kazi jatilwa. No zimaliza ungizo ya avo, zimaliza, minga mina mwanama, zimaliza hengizo ya wala wende rangumu hajana, kazi jakira, wala kajamba shazi, zimaliza hengizo ya avo, hamileku uturenga, amba nturenga. Wewe kujambia proposal ndoka ezi maliza hanyumba wende boza tuumba abosira jaraja wadai kutuwanika shando himo damba hokaya ari wanada mkawo na watidohe yawe hambezo rendao no karitu heyara mbe ikawo ndizo amba hao shangarremao
ema kalima uyamba nezitende wazifanya zende manena kanza nuheleze wumana kamula sukaya zinutize mahata hata chando choka siwa kumori sura macho siwa kumori rihana kalima lahoka ya mrohinga ni manzo na yende mane kawe nti hatu ketushinda ya avance okaleo imu la salasande mwana hangu abunga mchojo manza bangu timbo kufuru ndarengesho nendaja nipoeshe hito abuwabu sayendo njoka amba keba latika fanya jeka tasolo kaburini alafu na mrikae ravi mkalie ravi rinufuwa tena rinde pete na tafadhali nekenabu mwanzao shamrenzi honja ya mwela pizza baya wonga mjo kama zahidi manu tuakia zanzi habari mimi na kanza nojibu ukazo tizema zando hizo maraba menji miriamu kanga wena kalma la mwisho wakayanga mwana mshu hatu ikawo kachalala arifara hachuhanza ya rengi dakika ya rongozo wa Komori oliho lihozo shai wa madi ya ziona usukwa jana kwa mimi rekanta nituwe haunganya leswala laho yavo Tijuanza mise mwanamshu watu Miriamu ekange na message for tajue rea wananyasi wahelesi wala mawe kao garjuwao uwatwania wahao harumaudaize hakiza hao ila nyoshitio nyoshitio za nyoshitio lani mwabwa zivele waz mwabwa la nyoshitio basi garjuwao uwatwania harumaudaize hakiza hao mesajini wajwerea wananyasi wahelesi wa la maore ikau ngariju wao ya kukanoma halaniho ngabu wanadamu wenji nadi shaiwa ya wangamiza ya wabu hazemali shangwari yao ya kukana hari nadi shaiwa magujwa swali ya rakataini mujwa remadua eni mrujo buje sikifeko wenji wa hao ngwariparao shakwa tusubuti ubuji mesajini wajwerea Ami leo vuna na tia hii langi langi ni na itia tivingi kushudi ni jeni itie ni motre mba wami maore tizalo maore wami mwana maore na leo mwana maore mayangu anambia rangu devia aferini katina mwambia mba madisha ya warizini ya mba pesa katumilitrosa eru anambia shtu moja tude nuhambia yo wawe mwanangu uzalo maore bila tadza daba tadza mwana daba mtaha ujitoleye jitoleye helu ujito jitole yao ben mtaha zikatmili trosa eroza miwaho zimrege mihononi mana wami mayaho wami tuto jivyo mba markezizo zilo tuna mtu aketi wa harmo aloteli afanya ovi deluxi aplaneo na watu wandao wafanya uhazi asiwadhulumu. Okay. Yode kaulima yangu anambia zo. Donc wanyu wananyangu wa maore. Wananyangu wa maore mlio harma erdarasa. Tijuamba wengi wa maore ni wangamizi wa harma aferini. Na wanyu kamsubutu ulawa mamujidaili. Bila wasalia ata aktuelma rasamu simveleshe ziamarike. Aina mwezi msumtole ya msumkotize ya msumtole ya zmarike. Safe wami nisimuambia ni. Heli wayangia sikuyo vunatemwanya visage de kuveri arongo amba atonsomea duwa za masiu wami na miwongu arangamite. Tamile wota vani. Marike zangu za kaza baki tizipara alhamdulillahi shukran lilahi. Donku nisimuambia ni wanyu wa maore. Wanyu wa maore. Watu washi wa maore, wama yangu, wananyangu, watitu wangu, wabole wangu. Nisimuambia ni, na mlawe harma ujinga unu, mene ni ujinga, rika harma ujinga, karaka harma usilamu. Rika rongo ambao, vale risudunga mtu wa sirusome sa dini, riki harma idini ya usilamu. Mtu unu, waya jari to harma idini ya usilamu, mana zina zifanya o, zina zirenda o, zilika zisi harma idini za usilamu, asirambia rito weswa daka andre andas deturne wae na watu wae waspartaje malizini. Dongu kula mtu atahawe ya ihairi ya he. Miso sikia kia masondo jiparamba vale aklasi wa harumwa poto hule mbalu hule. Na lawe harumwa chongoini, na lawe harumwa udwalimu, na lawe harumwa ubizi. Mujue muheye, mje mreklame malizani. Demu siketi oho mba mti zivazo mungu. Mana kwa safi waniri, kwa mtu safi andazungu wa mira telefoni yangu. Namu.
Tusaka ndasungwa nimera telefoni yangu ata aipara anhiri amba tsambiro wode mwanamta mwanabwenu ule wakajitolia squelet mwanamba ewa zani wa minute de tourner wa marque ya umra 2080 euro ya umra na wasira 14 personnes na wamide na kanarenga zimali awe 2080 euro na wamide na karama sezi marque wanyangu owashmaure bweni washmaure bweni owashmaure o maore mwambia basi kori tangane vwadzima ri juwe ri msaidieni ri dai zimalizini amba nitouhira nitouhira atale obwenuo kasubutu mana bavwa siri amba tosomewa dua za masiu wame ntukata vani nandra nisomee dua za masiu 29,120 euro voilà. Nandra nisomee dua za masiu za asubuhi za aduhuri za lansiri nekani ulumba waeda nisomea idua Bavo mesosi kia kiyama wewa mtisi na problem weda tondo jele za oho yode mwana mesaji wangu nakutani mpasi Maraba menji Maraba menji Miriamu wakana Ozusa lesu ala ilo kaitibure Barujoka hakika lesu ala maure Liremwa Liremwa, liremwa kia sautosha Dadunga wabode lesu ala ngazicha Mzuwani mwali atabara karjaunra Temwa ya mwali Nguna nzeriti mhundre babori bunguza effectif chakar jokale siwala tula maure liremo kia sautosha nga mwishia example mwanamisho atumiri ya mweto yabo mburi ya mpara ya ukana katufumba la renyo 14 person wakanzane de umra heni mburu hatuwa 2080 izo 29,000 euro ya munga mwonao wakumori ya ukanani ya namna madi shaewa ya tabu hao neze mali za huma islamu ya tabu hao neze imaliza wa nrikao wajuanza wa mbude mneze mgu ee ntidu wakati wa ujari mziri mwambia ya ziedi ngohe ntidu wakati rabidhiri fikiri rijue horendao rijue sharifi haduniani ya ukana banuri jari amrisha nenjema rihara za nembi haukana mnezi mtume amba ukana nyido umma wakairi haukana umma wakairi mengoni mweze umma za vewa si uha amrisha nenjema rihara za nambi mwana nyasi kamlasi Yabo mfikiri Marabame nji mwanyasi Miriamu Rujo ulibere shakabla rane cha ulibere Amu susu alazima ukaya wakomori walobanu Waonesa ukaya kumora kichalite Haina mrea dailiwaze mkwa ikisazahe azipara Kumora kichalite uo renge 50% Wahakikisho je o wakomori Juma usukwa leo utia 1200 Juma ye 3100 Non, c'est un câble pour moi. Atakiyama, watuani wajidole ya warisaiti, awasata na shiti, awasata na emero. Wakarungi, rie, mpitu, mwezi Mungu na wabariki, na watu washe wao, na wajema zao. Waayu madamu kamlasi, madamu la salasa na elhaji. Mpara watu baba wakweli mashujai. Mesuri, mesuri. Wamiwongi wa mwisha dagoni mtu wa hadisi ya fete tu. Musitie chongozini shtuani ya bawadeze wa tijitini wa mji. Tijitini, tinini za komoru za nyuzo wa mtizi shira. Jekonepa. Doku. Nikawa wasili dagoni, mtu ujiviwa na wawo, mtu warenga fete, mtu wareseve fete, mtu wadisi fete na uwamewanyu. Mana wanu wana wapararadi, waparamalezi. Mama kamlasi, wamrasata uona besu kunto uona o, tisijua heli ntoka o, na mama la salasa na elhaji. Insha Allah utaala mwezi Mungu anubulie msafara. Nije takomoru, nije ni muoneni, wanawani. Wana wa paramalezi. Inshallah. Wana wajua omba vani mtu adhulumi wa ikaila zimu ni hime ni wasaidie. Doku nekatide wanawani lewo kartoka vani. Amba kula mtu aja ajitolea avola malizahe. Basi alhamdulillahi shukran lillahi komor aktualite. Vivu komor aktualite. Vivu kamlasi. Vivu la salasa. Vivu elhaji. Vivu pia istafu ya komor aktualite. Maraba menji Miriamu. Ngari shukuri yao. Haila temwa nyaji yao. Amade limonao. Unu do mtanganyihano wa kwezi. Unu do unanya wa kwezi. Unu
ne operasyo mbushu ya kweli. Ne operasyo mbushu do msagajihano. Ewa. Ndikiwa ya shima wa rileo. Leo titola konji jojo ni jima timewa. Timewa mtapere leo. Ah, tikaziwa bintu juwa. Baraba. Tika amprofite bahati ino ni. Ikaze ya wana Wana mala salama Na mre bahat Amada ya limjiwa wa mwana nyasi kamlas Ya ukana nungu amada zinu tujuru Sito cha wana prev Wakumori waishie Waelewe Ngerijeri pare mwana mshohatu Pare mwana mshohatu ranzi ngerijeri teze prev Ulio Takor Hatsa hao botasi haripara Haushangavu haharara Ulio dezazuha sisi kumora kualite Ewa Renge miyaji Maramba menji Nasina mwanamsho hatu ikawa mwanamsho hatu kamaria Emengo ni mwandu ikawa wadhulumlo kiasa utosha ni mbabisha iho Haukanuwa nwa jina Wawado fikiri ya ukana Ema pesa kweli ende agency Wanwa jina wado fikiri ya ukana kweli bala wa reserve waza khema Wanwa jina wado fikiri ya ukana kwa ani Hotel wajwa ukaka de burju ila ilo karbuni alkamba Che mwanamsho hatu kamaria ema pesa ya tuhanyisiwa Ranguhunu ya kauliwa malene Donku ye shoku ya lonio ataba haka tushinda udijere. Wotrasi, hama kalima maia ishi ya na madishaihwa. Ya yatowa usikuwa jana. Ikawo kumori wenji wa yaishia. Ya kautrete uwanrumbwa. Ya kautrete uwanru mwana mafundi. Wana tijihindrini. Mwana mshu watuka maria ujobo trasi. Hama ntina udijere na mpate. Bamu ni nandrongo na nzoni nirongoze madishaihwa nuwanruahe. Au kanangu endotro. Babe seaba hange bidordo mjibu fasafasi haizo ya chuhamba yabo rimwambi ya ukanabo stahamili danga sina na direct leo henu wakaterjo upata lazima ripata ukanaba naba odola ya head direct charende hama psikologu ya ukana ekwa jaja hatu wanduwa pare watu mbabize hamu ngasi obligeri wajusize waishie izo ikao mizo ranzo rimwambi yabo urangubo trasi ngarjo espere kananga rjo shidari mparise ya ukana yu urangubo trasi Ah, mwanamsho watu Waalaikum salaam. Mwanamsho watu kamaria yapo zihali. Salaam alaikum. Yapo siha. Salaam alhamdulillah. Yapo ngamwaje. Sawa alhamdulillah. Maraba menji. Maraba menji abrashdara uparisa. Uripara botrasi usiku wa leo. Amani ranzi mwanama la salasa ungabo wandu waonesa pa de son. Enangalio wandu wa loreji ekakweli kabatiso. Bajura mbia ukayaba langa bokao hambia wandu. Changa wandu ikawo hota msajaja Esongiyo haukaiti Esongiyo haukaiti Nambamiye Esongiyo haukaiti Wangalizi watukofu Ngarjuendelea haukaya Ngabu wandu wanesa haukaya Esongiyo Esong... Ok narilele mwana mwana salata Na mwana mshu watuka maria uripara Botrasila leo hanrongo ikawo huzishia Harma erezo ziusho kenononro Odolane shoku wa ihunra ya ukana Ujahunra ebahati Ya hondo heji ya bumadisha ewa Ya tawa ya regeze maliza miyazi sampanye Kingi loha mba ni samahani Ewa Ngonishi rengai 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 babi se mgrishi Rengai Na mgorishio Haa nga mishi yava Haa narendele ya ukaya huripara wasubihi Aiko za ino timru zayo Oliho makalma waishia Na shayo wa madi oliho nda zila dhulma ya mfanyao ni erisala ulo niyo juma shekoza aukari mwabiani kabla ukangarimilia wazazi wanu waundezi haki zao shaha wajau tena ngaruahimilia o hili hindi liwabule sezila nroso ikao lezi wahundao harumweze traumatizmu shayo kwa mmadi ya wafanyao wanamshu watu kama ria nteni ngeo ya ahora nzi marasai haa warabame oe o wasi anakandana mbiye shayo kwa mmadi ni wanduza hewa mwimilia neshezi haka fanyao naam Ukasinde kina wala wana wandru. Ewa. Sinde kina wala wana wandru. Yambeka harongo wao hanyanyi hahe. Yabo nguna jisipo. Yabo. Kairia libe mapesa ya hatu. Enga wakatiyo ya jomkahirishi hayhanyo ya hahe. Chabu wago harandika jalibe mapesa hatu. Wari nyenga anyakajaribe huo hejika jalibe mapesa hatu. Yabo karna ujua humlashe. Yabo ujoka haruma internet. Yabo hato webaba wana webaba. Eno wanduza he. Chana rediweze maliza hatu lanzi na minga mwambiyo na mbrini mwambiye tena ukana ya mwanamshu ahe katijana ba ukaba nele ventieju ya mwanamshu ahe uloko mordu ya mwanamshu ahe uloko mordu nana
Nawe Ismaila Shaye what this amne Ismaila Shaye you know must say. TPG TPG. Wani para. Wanambia ukana ukatoka unere mpesa leventi ya jiena izo ndabonja unapeni. Abange ya munga muambi ya ukana. Mwaparo otipia watanganyike. Muambi ya ukana. Ikaba ne leventi ya juye. Ye mapesa hangu. Kajaja kaja kishwa konti hangu. Uze kakumisa sayro zabati. Bahi watitahezo njokana. Daha tesuku hiyo. Gamjo heya laivu waniwone. Gamjo rudi na mbeshe kwamba. Shamza zahai na neshe kwamba shambabae. Nane shahe sa kwamba sa jibrilu. Mana bala tisaza nja zamba pia. Esuku hiyo nga mjo zamba. Siwa na wandu. Na urini wambia ukana siwa na wandu. Pia ina jisi haweka harihumbuwa. Tinda wala ramrena hindu. Tinda wala ramnika dina, ramtukuza, ramnika shewu. Ima na jula wabaha ya mwona katijiburu lungale. Na wala katuwazi sadaka za tulemnika. Ya kama ngodo ya saide ma ya kimana maskini ya kaurengaye nusuye ndaye wanika ya nusuye rengaye lala zilote liza atuetuali halafaba baka borazia tenurvalia mbejau chakarna huzia ike karna huhuhe ya wanaizi hakizatu ya punga mwambi yukana ikaba nelevanti ya juye mapisa hangu kajata kajatizi ya hukwanti hangu wa mani heli na ya kaunikari ibu ni vira ni mlivi ya maleni. Na hiyo kia mapisa hangu kajanji ya hukonti. Wanga leventi ya juye. Na hiyo wasa hezo njofani. Marahaba menji mwanamshu hatu kamaria. Uliho izo watsa ha jumaa ya baba sangari fikirio. Ukambe se roho ivuma. Uliho deshiha ya wakanisho. Ujo chaila kaya roho ivuma. Uliho reunikeze anteni. Yavo eka kutina mnakalma wa juhamba. Sikartina za uzisa. Eka tulutokare ubulie. Uvumze roho yaho. Oliho deshiha ya wakanisho, eka kutina kalma la mwiso ngarjo urenge anteni rehulahe. Eka wena kalma la mwiso wa kutina. Ya dovi rayamba, ukana si wana wanru, wana mafundi, wana zijomba. Waonda wambe na hindu, ya wana libe mapesa wanru. Enge ya kenti, ya dovi rayamba si wana wanru, wana mbanzo ajino. Basi ya manamu kwa kumarakia nite, na mwari renga zemani, yari bloke. Na uwa wapa sakati fundi, uwa wapa sahasana ni hama firauna na hamana na karuna. Subhanallah. Zenongo ya mbao, kakatuhaba nungoza ufundi, wala kakatuhaba nungoza dini. Subhanallah. Arende hama firauna na hamana na karuna. Subhanallah. Zenongo ya kawuzama lewa madarawi ya kanawe ya kawuyafaya ya kawamba. Tinehe liyo hata, kaya jaru rengeze mali zahati, ya rivarau, ya ridari bloke, ya ridia heye, ya nori risijini. Ano, setro. Setro, ya weka wane leventi ya juye ngujo yishilia, baa hama yika doishina video shaye na drago ena video yange ya tunapesi kubiendo kwa tende wa wano hayo nechizo wangu hama yika doishina video ya banama drago, ena drago, son drago na hii huyinu ngujo yishilia ngujo yishilia kahate suku yu leventi ya juye nga mjwa jibenu wa zesuwazo hangu wani one eka wane leventi ya juye mapisa hangu kajanti okonti hangu hama nde heri na wafanya zivirma. Bahinga mjovu wa sheka wa shamza zahahe, nesheka wa shamba zahahe, nana yeye za saya na tuza, mama naba la tisaza, esekiru yo tisaza televenti eji. Maraba menji mwana mshuwa hatu kamaria, ya wono vulio bwansi, no vulio bwansi ya wakangarumba mwezi mungu, ulaba anunye mwezi wa juwe, wakumori, mwambia ni ukaya, bano abasa ngarengao, ngarengao, shadi zete mwanyaji, ata mpaka de wanu walue hijazi waja, shauliho, wanu ikawo isa waja wajiamwa haina wakati zila tatiza hao za aja wanikiwa watunikiwa lazima ngarjo wanikezi anteni shari mwambia ni ukaya ye namna ya mwando isangio na deze temwanyaji temwanyaji ikawo gazifaidisha hao wanu au kaya rizia ngari aminio kaya rizia ngari aminio kaya rivenua rivenua ila roho ya wala wanu ikawo wakafikiri kaa ola fundi shaye kinyume wanu warambu waka lala hakika ola tifundi chao la influencer ya kahuja ya influence wala wazatatu wanasho hatu ikao wajabira hairuma ila ilmu wanenga ya jea warenge ya wafanyo mkonti ya duwa warumisa hata tini uwenji wafanyezi temanyaji uwenji wakao surfe weti nakao ambio anromaha ubonge ngari aminio ukaya haina zirunrao changari aminio kao hamyezi mgu rinaji hii ila nrongo ikao shayu hamadi ya kauzifanyo ubonge mwanamshu hatu kamaria garubesha wa marahaba uhambi ukaya hao makinifu au kaya 11 juye garjobe hezi anteni Marseille naneka
zausia paringo josia nane kaza uja biho ngarjo uja maraba menji abo kanga una kalmango tsaula ho wakazi daruni kao ni rudini niwaambie tena ukana naena himbe ya jari ya enaze fasohalo nizo kange na zigangi gulofa na nyigangi no trae mapere ya zigangi ya heze nyigangi ya gulofa duleza mtasili na matako eraa ya laka zigangi hizo kazi na ushina zirizie ukakari na hizo hakiza hatu wala mnyazi mungu wakaza parokaya vazima na dhuluma kundi mwizi mchafu hamanda wala kaza paroka hamanda kaza paroka vahanu ya liyo hamanda ye ya wena ronezemaze swadaka raka uzitowa raka uzit heli raka utowazi swadaka remika niendaye na nabe kaze lote liza katro etuani na sisi sodorbiri zitowa na nende na mche minotiho aliyo rimbehe kuhori ya nende omanabe usisiwe swale ukana umukogulo madisha ye hehe ni ya hima ya zara uo wakomori na nongo ya mbao maraba menji mwana mshuatu abo ngarjo ulahari wambie kaya ngarjo na natena maraba menji mwana mshuatu kamaria au mwemweo au mulutufi mamyezi mwujo chailia utina zimshidao zima lisahani ngarjo ureje ulihoda ula ufuja mafanya madaza matuona ukaya abanu siwa nruika urika muamini chama unakana rende armwe haki ne haki yohula wanruwala wambakana mtende iho bonge ya bongara aminio ukai haki yu haruma wana chama wahe komora kualite onzipia bonge marhaba menji marhaba menji mwanyasi la salasa ya voti unika eze anteni aena mna utoka anza au wakati ya ukau wakati sara sari ulepe wewa marhaba menji mwanyasi kamlasi ya madheli mwanamisho watu ya kaurungu wabo si denge ya ukalamadisha ewa mwanduika wa mshangiria kwa tu jirande konte su France wafanyia wa data hatu wano ima kalima katu jirande konti namna rongo wao ni kibri ya fanyao ni madhara wa ya fanyao wa data hatu wano hadi waza ukana wandu waka umbasheo hadi waza ukana wandu waka umrenda hinru hadi waza ukana wandu wa mhimili ya tajei hundrele o muparo madishai wa cash muparo jibu jibu cash au karanga rijoka kajazalo na mapesa kajaparo fanya hazi hau ya rone se fish de peyahe haringe na antroprizi inu wihunruje, inu hurithi nando inu ya hununda kwa antroprizi inu mbomadisha iho ewa nungu hadayo ndo, ngu hadayo wako mori badibanu Dubai iho ulio ngabu walo iho rahana we wa utendea Dubai iho ulio ngabu wafanya maesha hana we Dubai iho ulio ngabu wa utendea hata wazaya wanai iho wafanya wazaya ewa mbomadisha iho utenda Dubai juzi mwanzu ikengo shangazo wanu walo iho wasomea iho wanazaya wana iho wafanya maisha iho kura ntizen rabo zaho zinubo madisha iho bazi nunga zihurisao ngupuosheo ukomori ngupuosheo ya dini ngupuosheo usilamu ustehi wadadza hatu wano nrongoze uandrikao ngwa ukarimu na madisha iho hewe narimla hao ni ranzi hale na sinamezi shenda botuira amuri rika uhadisi rika uhambia ya ukana ehene mrikao ya ujo utanganya makalima maili dena madisha iho kamu mwambia reje dingoni kamu mwambia na lasheto ani bae determinasyo leo na dadzewa nuhukwa naka ujo reje dingoni rahaze maliza hao ze javenuha heni usikuripu wao madisha iho ade upuhopengwa heni usikurapu wapa madisha iho ade ubahomazi heni usikurapu wapengwa madisha iho ade uporona aibu kamu mwambia na lasheto ani ya jawan rata mahadisi ya rajizaze malizinu ya taa swama hawa zaze wa hatu wanu rahaze jaka trotari bazi andraya mwoma madi mzaze wa hatu wala ya kaurambia ya ukanangu jwenda watuka wakati ya mbe wala dhualina kaka hundumdua mba amina abangu mboze duwa ngu hundumdua wanurua mba amina gabu wakati kujwenda mbe wala dhualina ya kauhe ya one kaka hundumdua tamru hei ujewi rine mazara une makali mamai maudi ya shahao sile rimuanzao rimprevenewe zjoka ujiri sile rimuanzao buwa komori ya abu hata mpaka nda abu ngarojo utia wanavo kali waili wararu wakatikao hakambia Mariamu ya ukana imatarbarita yunga jao hili riashirishe wala wanrikao haringwa utawe mabarbari ya heheji mdua tambi hadhuhi eni ya iri ya madisha ehwa mapesa ya tambi hadhuhi narudia tahe manrua jina
ya vehe komori hau ya veshe mnashwe ni ulo baroku ya mduisha manaini ya rea madisha ya huwa mapesa omiyonga joli wadene ya renge mabarbari maili ya fanye ndini voilà il y a ringé voilà 1200 1100 ya sti liquide liquide en soidi ya ringé na ma photo ma barbare wa ilizo 300 euros na balamba yutinda ta 700 onelewa yutinda ta 700 barbare ya boka tindi 700 barbare abuji wana barbare e ka tindi 700 barbare ya bo e ka ihuzu 100 euros ngarelewa nao e ka ngai ihuzu 100 euros yo combien yo 70 000 euros. Kole gari liwa nao. Yeye de zamba wa ye. Hamba yo shinda hatindi hata 700 barbari. Yabu wa kumori na mbehema barbari hawinchi. Basi ube hata 700 euros. Donc yabu leo, eka hatindi 700 barbari. Heni barbari yabu 100 euros, yo 70 000 euros ya ringao. Mujo jaja filme maili mararu, ya ringia saya, ya toposhoni. Na ujoli vadeni ya continue yomkini shia ya likide watiti watiti wani ya saa menevi de luxe malani ya sazo ya luxe kanaka ushinazie au kanaka tutafanyazi haraba menji wangalizi watu kufuwa ekomo rafualite haba nunda borujoe na ukaza shanga mwishili yao wana vokali waili wararu yoliho na ila mkataba ya funga daine mwana mshuatu au kaba nunga wanruwa joo utaha wame haiva nunga msungu mkaza ndabo bahata amali ya hakika wa mrenge nga mchungo mkaza ndabu haa si hanza haina zora mbao ritoweze prebo haa dako rite lewa wanaume wane kati garso alafu o defi dako sate lewa ate lewa sate lewa nagoye kati garso izo kati zo witumuton witumuton kati garso witumuton eso itawa iyo So Regis. Ah, d'accord, c'est le wa. Wanaume wane kati garçon ala fuo defi, d'accord, ça c'est le wa. Ya wana nzishie ekri, manabo ibidi ni capture. Le katsendenga mfanyo, na ujondo mulia ze vokali. Manabo ndongo aduka uzingarale barbare bangu mimi ni tsimbo. Barbare. Lamu tuna ujondo mulia ze vokali. Ya wamjo capture katona ngalele zina ni vungue. Ukainu bismillah bismillahumma nikemia nambe inunde hakika ya fulani nisinti wakata nifanya video ni were ya wansina ujandobu liye vocal ya wanda nzishie shanga bidu unanzishie uka wende mhuu wende wavili wende wararu manabu ya kanga mtindu wa mjotinina ndise ya he mhuu nije ya dunga nije ya dunga asa nije wa mwisi amina waka mjotinina ndise ni uke mhuu le grand apre FSI amna waka après njemti ya wana nzishio ka agosa tono le zina la hao wewe tono la mbaba hao tono awasa bidi wana nzishio ema zino ka woi fulani limuhu mzika woi ndo wavili woi kenza hao seza woi manaba bidi ndunge nifanza ni melange bidi nandise muhu nije wavili njeja bedra sara fanya vago ita hawa tole soda ka aina mtuwa vo manayi kwa valori ya yotranti ya rohunu gramu moja ya dhahabu itoka yotranti ya rohunu dhahabu tiyo kwa toto wa sadaka au mtoto wako kwa sadaka manavo lazima mtu atoto mzato ni dhahabu na fedha baada fanya hakika baada towe barbari kutawuna mna dhahabu mtuto wa mimi kwa kata zenyele bewa toto wa sadaka ya valori ya heza nyele zahi wavore ila kwe karamba valori nyile ya woyo engramu moja unu engramu yo 30 euro engramu yo 30 euro wavo watu wa ili yo 60 euro wavo 5 personi yo 50 euro wavo mto towa hoho mto juwa mto we hoho mve mtu hoho sadaka meka isi tolo hunu Mavoyo ita hasa sentantero. Veleha. Mtu juao. Eka mtu wangalia mtu mamaskini hoho. Veleha hono. Kaisa rifanya mwanike hoho. Leyo haina mtu vavo hunu ye gramu yuka 30 euro. Leyo hoho faranda tisijua gramu moja dhabu yuka 30. Leyo hunu gramu vamahala yuka 30. Mavoyo haina moja vavo. Eka mtu asa tindi. Mavoyo lazima towe sadaka. Iyo mtu towe sadaka ave mtu yuka 30 euro mtu moja.
Relezendro. Relezendro bofu. Relezendro. Na disha ewa. Kama shi zenye. Zenye kazi togram. Zenye mnanyile vano. Ani ngamonao, ngamonao. Ngamonao buwa kumori. Ngamonao daraja zenongo ina mnazi hunrao. Ya ukanani madisha ewa. Harengeze malizila, reze gramu, reze hedini, asampanya. Saole ungu ya rambursi. Ni mwambao zonrabu, ngari mkazao ni nrabu, nga mzio nao. Kerite mnapozi yavu, ba mwana mshuwa tu Miriamu, amadehila mwambia ni hachoka ula troa. Special. Ya aje ya afanyete mwanyashi yahe, ya mwenge bidio rike wa mruwa ustehi ila deplasma yahe, haukanange na traje ilonde tena ya urejei, na mwamba ukanakana ubujeba, nguwano kani kazo maruma, rahare jatimize direkte ya bo garjodo mnikani ya bo wakati ya mari mwambia ni zevokali nga jodo jenda wizo na so jodo ka jenda wizo ya bo ngari mbesha ni marahaba haila ustahamilifu hanyo na mwonao sikuwa leo zika kado nraru remu wa troa ze robanu ze video zikupewa shaa tujuru sudo ukai liwa hatu kartula wa harmoe majamaa no ili wako mwori wa rambuwe haki haki wa baba wa haki riwaida ini haki wangalizi watu kufuwae kumora kukalite amade na mnamzidu ngao na mdunge na publicite wa pali kwa yae assalamu alaikum seche kifu je voudrais vous parler de Fali Voyage. Namjene to mayai waliye ena ne furaha ijaliye ezo chibiza rimhaliye nisi nje manje mamribaliye wamanga wa hatu nanje salama amani mnenje fali voyage ya jina dunye mwadi hau namjeri wa hewa zima ezo towa emi hima Emasiwa, woya hima, ulindowa, munga wema. Fali Voyage do tomana. Mahafala finiya mana. Tous comme Jack MC, vos billets d'avion au meilleur tarif chez Fali Voyage. Fali Voyage. Fali Voyage. N'hésitez pas à venir nous consulter. Un meilleur accueil vous sera réservé. Fali Voyage. C'est au 2 boulevard des Dames, 13002 Marseille. Téléphone 04 91 90 99 00. 04 91 90 99 00. Ou suivez-nous sur notre page Facebook. Fali Voyage. Fali Voyage. Toujours à vos côtés pour des vacances réussies. Fali Voyage ilinu shirika la msafara wa hawani lijunda o Marseille ika o nguwasire o ze voyage za hanyo ranzi Marseille na hunu Paris penda o maswani nini malaika o ngamduka andafanya eze vakansi za hanyo oliho Fali Voyage ngu mpropozeni bie za hafifu mpropozeni bie za hafifu ili ni wakomori ika o ngamtahao muhudhuri o maswani gamjo klike harmalia ikao ngio yabo ala lune bala wa shai wa madi muangalie mjiranseni zitatiza hanyu Fali Voyage kutumparani wakati da wongo ili ya mreserve ni bie joka hafifu surtu eka mbiri harma zenzia za komora kukalite au kaya liyo hiyo nge chunge sawa achuo malani ikao wala hobo nge nga mparani wa komori watokofu mwende ma uzise ili shawiri shikae ujojo uruha pari na Marseille hata mpakanda abo Gartao samaha wakati ramrengiani mke wandu wa urisamihi rumabia nirifanya tuwa laivu chaizo ena mnaikao wala wandu waka uja wesi nyale mwenge ngari shukuri yao Allahu jala jalali arjailia anzirabale mbana hata mpakanda abasa nyesi mungu ajalia uwaluzi natija nade zinyatija za hema pesa rejeyo hambavi hambavi nane zinatija za huwa komori wendao nawelewa na upara zesuche zao uwe nishangiria ili ezemvu zirenge abo tapakanda abo na mwishilie ni wanu mwendao Baiti al-Haram maraba menjiyo ngalizu wa tupo Bonjour, ça va? Wesh, il y a 450 personnes. Un message. Bah, c'est en direct. Ouais. Mais là, tu vois. Bah, c'est vrai. Là, tu vois.
Nous sommes en direct de Persan avec les... Comment l'actualité. Aujourd'hui, nous allons faire le tour de Persan avec monsieur Kamlas et monsieur Lassa Lassa. Aujourd'hui, qui sont très bien habillés. Merci. Aujourd'hui, on va faire le tour de Persan. Merci. C'est Instagram? Non, Facebook. Oui, c'est bon. Hi. Ok. Allez, Myriam, dis au revoir. Allez, au revoir. Au revoir, les amis. Au revoir. Au revoir. Bonne fête de père à tous les pères du monde. Merci. Plus, il faut rentrer maintenant les anniversaires à Wanawangu Watiti. Ah, donc, plus. Voilà, il faut que j'aille. Deux anniversaires aux enfants. Voilà, aux petits bébés, donc anniversaire à Oléo. Ah, yeah. Donc, on rentre à la maison pour fêter l'anniversaire. Maman Alphane. Merci beaucoup. Maman Alphane. Et de Nawatiye Jabouli. Nous sommes là. Il sera entré dans Goni, Inch'Allah. Allez, ma salama. Au revoir. Aya. Arjuna na iritan. Inch'Allah. Maraba Benji. Maraba Benji. Wakati uja wakati wa Ezekiel. Ndabu ujitenga. Aya, salama.